Orere fururi orehenye nerea kuhetana na ngaraguna ogaroro kuwariera, makiria maikudi komisha kura mata maria matorigishirie mwena wa Nakuru, nishi oreto jeki yake majika kia muiga na otanyihirie milioni mwe, nikoko gashiridia weira oshio. Ikundi icio rugwine rwa Muungano wa wanavijiji nishiamukirite besha icio ari thutha wa guthurimwo na kwamukira mathomo matiganite. Mwikari gite wa gikundi giki Rashid Mutua augite kaunti ya Nakuru ni imwe gatagati ya kaunti ingi nyingi shigunikite na tafarira iyo. Undu uria umahotithitie guthara mbeu njithi kumana na umaramari o hamwe na gutheria matura. Kama Nakuru tulipata vikundi zaidi ya 200 zile zinafanya initiatives za kufanya waste management, ukulima wa mitani, na hizi zote zinachangia mambo ya mazingira. Lengo letu kubwa ni kuona tumejengea uwezo hizo vikundi na kulete mtizamo mpya wa kuonesha zile initiative wanafanya si hata si activity lakini ni biashara ambayo wanaweza pata mapato. Fanya mambo ya environment imechangia sana ku reduce mambo ya insecurity kwa sababu vijana wetu wameanza kukua na jambo la kufanya, so na kupata kipato, their livelihoods. Kwa hivyo kumekuwa na mabadiliko makubwa sana kwa wana vijana wetu na kwa mazingira yetu. Wafishia maito wa kaunti ya Nakuru ni idhigatete area mobekete kudishtiganete wikagia mahoya maote idhio wake besha ni goma gunike na kigina kiria dhirikari ere kagereria ni odo ikudishia atumia beo jide na area mare na mawadhe. To encourage those groups at the informal settlement wat katika vijiji zao waweze kuregister hizo vikundi. Pia katika ofisi yetu ya Women Rep kuna ofisi inaitwa NGAF, National Government Affirmative Action Fund. Hizo pesa zinakuja kwa ajili ya zile vikundi pia. Pesa hizo haziwezi kupewa mtu individually, lazima upewe kwa vikundi. Aria magunikete na uteithio shio matariri atene monete o umidhio wa ikundi kuona temonya wagutheria matora mao nishima hotidhetie kuonaga ofosho. King, the throne waste, we are recycling them. We are making different product out of those waste. Kasema tuanze kuokota hizi vitu, badala kutupa carpet ama kuchoma, tunachukua, tunaunda hizi vitu, tunayuza 500. Na unaona tunapata faida, na pia tunatengeneza mazingara. Maya mahani kete orere ikeroshia maya iria iniria na ikurushidia tena bere na kwa batera na goshogere na magana maado guthama. Ogaroro kuwe oge kuruhanyo na uramati mwega wa metito wa mao uremi hakuhe na iria ria na ikuru gatagateka itomi ige. Nadhirika na mambo ya ubadilikaji wa anga kwa sababu watu wetu wengi walikuwa wamesettle pale Mwariki na ambapo zaidi ya familia 300 waliweza kuhamishwa na maji. So Muungano wana vijiji wako very keen na wamejitolea kuhakikisha ya kwamba wamesambaza hizi habari kuhusiana na mabadiliko ya anga. Hiyo protein nilichangia kama 300. And then after kuchangia 300 nikachangia ya kujenga roni. Hiyo roni vile nilipewa na nikajenga nilipatwa na shida kubwa sana kwa sababu nyumba ilikuja ikabebwa na maji. Na sahi mia over 50. Kitambo ni kusanya pesa zingine kama hizo, naona ni shida. Na unaona ni kwa sababu ya kuharibu mazingara. Girifotera Shesheni ya Otana TV, jitago William Wahome.